sent that? What they sent him? What's wrong? Oh. Upande huu wa seneti mambo ni matatu. La kwanza ni kwamba hivi sasa maseneta wapo katika kikao cha faraga. Na kitakachofuata ni kwamba maseneta hao sasa watafika, watakuwa na vikao ambavyo vitakuwa wazi na watakuwa wakitoa hisia zao kuhusiana na mchakato huu mzima kulingana na ushahidi ambao tayari wameuona, ushahidi ambao wameupokea, na hatimaye swala la tatu likiwa kupiga kura kuhusu iwapo naibu rais Rigathi Gachagua ataondolewa mamlakani au ofisini au atasalia ofisini. Ikumbuke kwamba watakapokuwa wanapiga kura muda baada ya saa 3 usiku huu, ni maseneta thuluthi mbili ndio watakaotakiwa ili hoja hili la kumngatua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua uweze kutimia. Hivyo kulingana na idadi ya maseneta 67 watakaokuwa wanatarajiwa kupiga kura, watahitajika maseneta 45 kuunga mkono hoja hiyo ndio naibu rais Rigathi Gachagua aondolewe ofisini. Na iwapo hawatapata idadi hiyo, basi naibu rais Rigathi Gachagua ataendelea kuwa naibu rais na ataendelea. Ya miezi 6 kutimia. Hivyo huku seneti bado tu ni kutizama ni yapi yatakayojiri baadaye, lakini baada ya kizaza kile cha naibu rais kutofika mbele kuchukua usukani kujitetea, hali imekuwa ni atiate hapa nje ndani na ndani ya bunge la seneti, ambapo maseneta wamekuwa wakijiuliza ni vipi, wengi wakijiuliza kwamba iwapo hawataruhusu shughuli hii kuendelea hadi tamati itakuwa vipi kikatiba na kisheria vile vile. Na iwapo hawatamsubiri naibu rais Rigathi Gachagua kufika mbele ya seneti, basi itakuwa vipi? Maseneta wakati ambao tumezungumza nao wanasema kwamba hawana, iwapo wangeidhinisha vikao hivi vifike hadi siku ya Jumamosi, hawajui iwapo naibu rais Rigathi Gachagua hatakuwa amepona ama bado hatakuwa hospitalini, hivyo tu kuwa bado hataweza kufika mbele ya seneti. Hivyo maseneta wengi wakapiga kura kuidhinisha hoja hiyo ya kuhakikisha kwamba wamekamilisha shughuli nzima ambayo ilikuwa imeratibiwa kwa leo. Kwa hivyo tunasubiri tu dakika chache kuanzia sasa kikao cha faraga kitakamilika, kisha maseneta wataanza shughuli ya kujadili hoja ya kumuondoa ofisini naibu rais Rigathi Gachagua na baadaye kupiga kura. Na baada ya kupiga kura, basi tutaangalia ama tutaangazia maoni ya maseneta wale ambao wameunga mkono hoja hiyo na wale ambao wamepinga hoja hiyo. Kumbuke kwamba hatua hii ambayo seneti imechukua kukamilisha shughuli hii imetia ama imeipa pumzi hoja ile katika bunge la kitaifa la kuandaa vikao maalum ama vikao maalum hapo kesho iwapo hoja hii itapita au la. Ni baadhi tu ya masuala ambayo tutaweza kujua, na kwamba baada ya seneti kuchukua hatua yoyote usiku wa leo, basi kutakuwa na vitu vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa katika majengo ya bunge, ikiwemo spika wa seneti kutoa taarifa hiyo rasmi kupitia gazeti rasmi la serikali kuwa bunge la seneti limetoa uamuzi huu au hule. Kwa hivyo huko hapa katika majengo ya bunge ni kusubiri tu kuona uamuzi wa seneti utakuwa upi. Manake maseneta walisema kwamba maji ukiyavulia nguo una budi kuyaoga, ndio maana wanasema kwamba shughuli ya leo lazima ikamilike kabla ya saa 6 usiku. Thank you.
imedhirika Nimrod kuwa wengi ambao walitaka shughuli hii zima ikamilike ni wale ambao walikuwa wanaunga mkono hoja hii kulingana na tathmini zetu, na wale ambao walikuwa kipinga na kutaka hoja ya kutaka siku ya Jumamosi ni wale ambao sana haswa wanamuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua na hawataki hoja hii ya kumuondoa ofisini. Tumemwona kule seneta wa kaunti ya Kiambu Karangu Adhangwa akiwa akijitokeza pale na kupinga vikali hatua ya seneti, vile vile John Newton seneta wa kaunti ya Nyandarua naye akijitokeza pale akijitokeza pale na kusema kwamba anapinga vikali hatua ambayo imechukuliwa na seneti. Kwa hivyo hatua hii pia na idadi ya maseneta ambao wameonekana kuunga mkono shughuli hii zima kukamilika imedhirisha tu kwamba sehemu ni mbili, upande wa naibu rais na upande ambao wanataka kumuongoa tu ofisini. Kwa hivyo ni subra tu sasa tuone je idadi yao ni ipi, kwa sababu watakapokuwa wanapiga kura haitakuwa tena ile tu wanaita kwa lugha ya kimombo acclamation, bali itakuwa ni seneta baada ya mwingine kupiga kura kuhakikisha kwamba amejulikana seneta wa kaunti fulani amepiga wapi. Nimrod. Murango. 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 Mur